Ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu, ni Mungu anaongea sasa, watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kuna mwingine hapo na kikamba? Ewa andumakwa alama etiniyagwe na isipu ya kwanza kwa rangi yetuwa meta ni ya wane isipu ya angai anduwa yanu mangai anduwa yanu atangie anduwa yanu mangai jia lebe anduwa yanu yoana anduwa yanu atangie ewa andumakwa alama etiniyaswa na isipu ya kwa makeni imbia na kuboya na kumanda uju wako na kuendi wa mati yemiendele ya iyo medhuku ni boi ndenge wa ni etune nangama ekea na iyo na kubose ndiyo na kubose misiyo na kubose kuna mekala na kunene vya biasala sio ni boi ndenge wa nangama azima ni wa makeka na kiburi na minga delirio na maithi ukama mboye nungu anuma kiburi nime mwani mboya anuma kiburi nime kaa nae nungu kie kuri chome nime nae maithi sewa no uye kanya wena kiburi na minga delirio na bayuno uke kalamuno onge yete lete uke sabwa nanga kiburi uke soko la miyo kidu na wimbo dhio kia, na wimbo ando dhio wake, na wimbo ya, no yumbo. Nunu kikindu, kulea kuboya, kwe na wende kiburi. Kwe kanae, kwe na, kulea kumbo na pene, ne kiburi. Kutotumbu ni kiburi, kama baba nime kukosea, we ni sani. Na jana umelala kwa klabu, jana umelala kwa usherati. Jana umelala kwa vituko za jana ulipiga watu jana ulisengenya watu na ukija kanisani kama Bwana nimekusamehe kweli sasa si umekosa na kumwambia Bwana mimi jana nimelewa jana nimetukana watu jana nimewaza mabaya nisamehe nitakase mawazo yangu Bwana lakini kama Bwana nimekukosea unadhani Mungu anakusamehe ni kiburi ndio inafanyaga ugome maombi ya namna hiyo Nime ya nilivyo, nuri kula mwimu ya yumwe, nye ni mkoni hiyo nini sukari. Hiyo nini maga ni, hiyo nini swandi ya maunumadhuku, kuhusula na ito wako mu, mwisa ni kama unani. Mwia imeke! Sahi unasikia kama ibide nime kushika, unasikia kama nime kushika masikio. Niyo kiburi ndiyo nime shika masikio ndiyo natoa. Kubali nini ichomoe ni itupe. Kubali, sababu ni ukienda naye ukitoka hapa katika mlango ule na ile kiburi. Sini shauri yako. Oya tumeendwa na kuongoza na miwa. Wale hapa aliongoza watu ba. Ni watu ba. Ni jamii gani? Ona huru na nogi na jamaa za kwa nini ni watu ba? Wako wale ndege ni kwa nguvu. Ana mapenzi kwa nini? Nani? Alimwambia ni uangalie, utoe maisha yako na uangalie. Huko bado naliona kiburi. Endelea uoe. Bado naliona kiburi. Naomba sasa zetu tikaliza leo. Kwa nini hao vile? Na wewe endelea hata. Kiu ndio kiburi hicho. Kiu ndio kwanza ina ndio kulala na sasa chote kai. Ni wacho. Kiburi yako umeyo. Ndio. And I tell you something. Pride attracts the wrath of God. Kiburi, kiburi inavuta. What is the wrath? Udhani? Hasira. Kiburi ikiwa ndani yako itavuta hasira za Bwana kukuelekea.
kiburi. Utakuwa wakati tu hata ukikuja mbele za Bwana, yani hasira za Bwana zile zilikuwa sio, hiyo kiburi inaenda inafungua soo, inaenda inachukua hasira za Bwana. Pride attracts the wrath of God. But humbleness attracts the grace of God. Kiburi inavuta hasira za Bwana kuja katika maisha. Lakini unyenyekevu unavuta neema inakuja. Neema ya Mungu inakuja katika maisha. Inavutwa na kunyenyekea. Inavutwa. Maandiko yanasema Musa alikuwa ni yule mtu alikuwa mnyenyekevu zaidi katika dunia enzi zake. Nenda usome. Alikuwa yule mtu the meekest man whoever lived in those days. Na huyo jamaa alifanya miungiza. Mnazamanga miungiza mjoyo. Yaani kukuza maji hivi, mtu yote inakuwa inakuwa damu. Eh? Yaani viroboto zinaingia mpaka state house. Nda? Zinaingia mpaka state house, nda? Chura kila mahali, chura kila mahali. The whole of Egypt. Enda kuangalia Egypt inatoshana na namna gani. Zilikuja kama upepo. Musa mwenyewe alifanya nini? Bahari, sijui kama kuna mtu mwingine ashafanya muujiza kama huo. Bahari ya Shamu aliigusa ta, ikafunguka. Wana wa Israeli wakapita chini ya bahari ya Shamu kama nchi kavu, kama nchi kavu. Unacheza nini? Na wakati walipofunga, akaambiwa hii kazi ni kubwa sana. Tafuta wanaume sabini, nichukue roho yako niwaangamie. Akawa anafanya miungiza, lakini upako aliyokuwa nao wamegawiwa wanaume 70. Hebu mnacheza. Pride comes to destroy you. Pride comes to destroy you. But humbleness comes to uplift. Wewe mpaka umevuka kaa kiburi na joka laka ni eh? Mana kwa hoge na kuhumu. Mana kwa weba? Wewe mpaka umevuka joka laka ni eh? Kwa hoge na kuhumu. Kwa hoge na kuhumu. Lakini wewe mpaka wawu kuambia kuhulika. Eh? Wewe wawu ukibetu wewa jambe. Ukidelete mpaka wanyone ya sala. Wewe wawu unuambia kukamata. Mana kwa hoge kwa kwa kune kwa vika. Maintain the memoswa uu. Wewe na wewe mungu bila kuna nuru la. Sinilo kupora ya radi la hizi kuna kwenye basi. Ano mainland ya the hard way. They learn these things the hard way. Mimi ndio nawaambia hii. Sababu nataka muendelee. Avoid kiburi. Avoid. Kiburi ndio inamaliza watu. Hata waubiri. Hata waubiri. Wadada wazuri walikuwa wanaimba kwa praise. Unasikia watu wanapona, wanaimba kwa praise. Watu mpaka wanainuliwa. Yaani dada akishika mic unasikia kweli wepo umeshuka. Lakini wakati pride tu inamuingia ta. Pride peke yake nimo. Nimo. Hiyo roho inamharibu. Hiyo roho inamharibu. Ndugu mzuri kanisani, mzee wa kanisa kanisani, alikuwa mnyenyekevu na Mungu akaanza kumuinua. Kama alikuwa anafanya biashara zikaanza kunawiri. Kama alikuwa ameanza kuajiriwa akaanza kufanya biashara, akarejista kampuni, akaanza kupata matenda, maisha yakaanza kupanuka. Lakini wakati pride inamuingia, pride inamuingia, basi kila kitu inaenda kwenda kwa, kila kitu inaenda kwenda kwa. At the end of the day utapata yule mtu wa maisha alikuwa ndugu amesimamia vitu kanisani. Alikuwa ndugu, alikuwa anasimama na pasta kanisani. Alikuwa mama, alikuwa anaimiza wamama wale wengine katika maombi na katika kumfuata Mungu. Lakini wakati ameinuliwa, kiburi
ikampata ikamrudisha chini. Hapo ndio jangwani, no kiburi chako ni kile. Tai ndio kile kweli ya kuhukumu. Lakini tuwaanze kuipata ngana ndaka. Wewe no need kwa kweli. Kwani mnadhani kwa nini shetani alitolewa? Ni kiburi. Nenda usome Biblia. Alikaa hivi shetani na kiburi kamuingia kwa moyo wake. Akasema na nitaibua kiti yangu. Kiti yangu nitainua mpaka pale juu, itakuwa juu ya huyo aliye juu. Aya mwenye ndoa hapa. Mungu ape tiamo wazazi ni mkuna angulo. Mwana toa kwa mungu. Mungu akamwambia ndio umefika. Mali mimi nachapia watu, akamchapa tap chini na akamtengenezea shimo. Akamtengenezea ziwa la moto na kuna shimo. Maandiko inasema hiyo shimo ni tap, hiyo shimo haina light, ni giza na ni bottomless. Haina mwisho. Yaani shetani anatumiwa wepo hivyo na hiyo shimo irudishwe na iwepo single na ni bottomless. Yaani mwanadamu angeweza yake ndo kudhia. Miaka yote ndio hiyo. Na ni hima yake tu. Kila jambo hizo anaengua kumwizi ni chao. Ni mioko leo. Mioko leo but pride brings judgment. It brings judgment. Try to avoid pride. Try to avoid wakati nasikia kama inataka kumbea katika wewe wapi ingane leo. Ichembo kongo wa ngone yako pinga na wewe mnyama na vipi. Toto ikakwana. Pride ikakwana. Wapi hapo mlengo oge. Wapi hiyo kina. Ndio ikamsikana wapi ukidho huko ndio. Ni pride. Pale pesa pesa kuulisha. Tika jaribu kuhukumu hakuna tika hiyo. Tika. Era tika jaribu kuhukumu kera no tika jaribu kuhukumu tika kuhukumu. Tika kuhukumu za kali kwa problem zipi. Nuno hukumu ni hiyo. Nataka na zarai ni kina wapi lakini nataka nataka yule. Era na kama kama mimi nataka yule. Satani ya shirika mabina lakini meka mumia kila kitu na kile kitongo mumia ni kuyamu ni kunyenyeke ojut kila no anyenye kile yako la kwenda kama yeye ndio ndio aya moya moya ni ya boro ni no kwa ni no kitu na sababu Mungu ni Mungu na Mungu ana design, anajua moyo wa kila mtu. Ukimea kiburi atajua. Ukiwa na kiburi atajua. Akijua atakubariki. Umee kiburi. Eh? Akijua Mungu atakubariki na TV. Uwe hautawahi enda wapi? Kanisani. Utakuwa unaangalia Moiro, unaangalia Live, unaangalia mhubiri mwingine, unaangalia mwingine wa US, unaangalia mwingine wa Nigeria. Ukikaa hivyo, sasa Mungu akijua utakaa hivi, basi utawahi barikiwa mpaka upate TV. Utakaa bila TV. Okay, wa kwani mbele ni bila kama naona lakini ndoka. Ndoka hiyo wewe hapo nenge ka TV. Kana kadi ni gani? Kana kadi hapo. So, ugadi na huyo ndio ni mimi. Ah. Tuombe vioja makamani. Wewe. Ah, sasa.